Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja niseme kwa lugha ambayo itakuwa nyepesi kwa wengine pia zaidi. Inawezekana mwaka huu unataka kujenga nyumba. Maono yatatuambia nyumba hiyo ni kwa ajili ya nini. Kwa sijaribu kujenga nyumba bila kujibu kwa nini. Kwa sababu hiyo ndio itakayoamua aina ya nyumba na eneo unaloweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpango utajibu swali la kwa namna gani unajenga hiyo nyumba. Kwa namna gani unajenga hiyo nyumba. Na ukiweka na malengo sasa, inakusaidia kuweza kusema kwa mwaka huu wa 2024, inawezekana huna kiwanja. Unataka kujenga nyumba lakini lengo lilonalo kwa mwaka huu ni kununua kiwanja. Ukifikia mwisho wa mwaka umenunua kiwanja, umetimiza malengo yako ya 2024, lakini hujajenga nyumba. Tuko sawa sawa. Tuko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana unacho kiwanja. Kwa hiyo malengo yako kwa mwaka huu unataka angalau uweke msingi na ujenge mpaka ifikie lenta, inategemea aina ya nyumba. Ndio malengo yako kwa mwaka huu. Kwa hiyo hata utakapokuwa unaweka malengo yako kwa ajili ya kupata pesa, itategemea na malengo yako uliyokusudia kwa ajili ya kipindi hicho yanahitaji kiasi gani. Hutakuwa unatafuta pesa kwa ajili ya nyumba nzima kwa sababu huna mpango wa kujenga mwaka huu. Ukiwa na mpango wa kuimaliza mwaka huu, hiyo ni kitu kingine. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekueleza hii kwa makusudi kabisa kwa sababu tunazungumza vile vitu vya kawaida ambavyo watu wanavifanya mwanzoni mwa mwaka. Wengine wanaweka mipango. Wengine wanaweka malengo. Wengine wanaita mpango kazi. Wengine wanaita mpango mkakati. Wengine wanaita malengo yao. Na wengine wataita malengo mkakati. Maana yake ni lengo lililogeuka kuwa mkakati wa kiutekelezaji. Kwa sababu watu wengi sana ambao wanaandikaga malengo yao, wanayatumia tu kama agenda za maombi. Wanazitumia tu kama agenda za maombi. Anasema, nitajenga nyumba. Nitaanzisha fremu nyingine ya pili. Nitapeleka mtoto chuo kikuu. Wanaandika. Nitahubiri labda mikutano kadhaa. Anaandika. Kwa hiyo, ni agenda za maombi. Hazina mkakati wote wa kiutekelezaji. Ni malengo mazuri. Lakini sio malengo mkakati. Kwa sababu hayana mkakati wa kiutekelezaji. Kwa hiyo utakuta watu wengi sana wanasubiri Mungu ajibu. Kumbe Mungu alishajibu kwa njia ya kuwapa maelekezo. Lakini kwa sababu hawajakaa mkao wa kutekeleza, ina maana hawana mkao wa kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Unataka Mungu akuongezee kipato mwaka huu. Umeweka kwenye agenda. Lakini unategemea muujiza zaidi kuliko utekelezaji. Sikwambii kusubiri muujiza ni vibaya. Lakini Mungu hakuumba dunia hii iishi kwa muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza ni sehemu ya Mungu kuingilia kati, kufupisha kile kitu unachokitaji ili urudi kwenye line yako, uweze kutembea katika kile ambacho Mungu alikikusudia. Alichokikusudia uweze kuishi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndio maana mtu hatafuti muujiza wa kwamba nimezaliwa leo asubuhi saa 6 mchana na miaka 60, saa 12 jioni na miaka 80, saa 1 amekufa. Kwa nini watu hawaombaji muujiza wa namna hii? Badala yake wanaomba muujiza wa kuishi muda mrefu. Kwa nini? Ndivyo unavyojua Mungu alivyokuumba. Kwa wingi wa siku Mungu atakushibisha, Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vitu vingine unataka muujiza. Sasa kwambie ni vibaya, mimi najaribu kuweka uweke kwenye balance yake, hivi vitu vitakusaidia.